Jirani, sasa nikuulize, kukula chakula ya mtoto ni kitu ya kukosania na kunitusitusi kwa ploti mzima? Wewe ulikuwa tukikubaliana na mtoto wako? Wewe ulikuwa? Haukuwa. Sasa tulikubaliana na mtoto aje, aliniambia anataka pesa. Mimi nikampea shilingi mbili na nikamwambia, kwa sababu umechukua pesa, wewe nipei lunchbox yako, mimi nikule chakula. Basi akachukua pesa, mimi nikachukua lunchbox, yeye akaenda shule. Ati ameshinda njaa shule. Sasa mimi hiyo inanihusu nini? Inanihusu nini? Tulikuwa tumeshakubaliana, agreement ni agreement. Hata hiyo lunchbox iko kwa nyumba nitakuletea. But sasa tulikubaliana na mtoto akaenda kama amefurahi, mimi nikaenda kama nimefurahi. Hii maneno ingine yote sijui natokea wapi. Unajua hata kwa Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Mary, Mary Mother of Jesus. Unajua hata alikuwa na cravings ya kisumbua sumbua Joseph, na hiyo mimba hata ikuwa ya Joseph, lakini Joseph alishughulikia. Ati sasa hiyo inaingiliana aje? No, ni mfano tu katika sentensi. Ni mfano tu, but tuache tu mambo mengi. Lunchbox ya mtoto nakuletea, lakini hiyo chakula punguza punguza chumvi kidogo, iko na chumvi, si mzuri kwa afya ya mtoto. Inabidi mtu akunywa maji mingi sana. Haya, nakuletea lunchbox, lakini msileta shida.